بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tulimalizia jana kuzungumzia kuanza kusilimu kwa Ansar. Tukataja kuwa katika mwaka wa 11 walikuja 6 katika Waarabu wa Madina kwa ajili ya haji, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawalingania katika Uislamu wakasilimu. Na waliporegea kwao wakawa ni wenye kuwatajia watu wao kuhusu kutumilizwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tayari wakaanza kulingania katika Uislamu. Na leo insha Allah taala tazungumzia bai'atul aqabati alula في السنة الثانية عشرة، السنة الثانية عشرة قدم 12 رجلا من عرب المدينة. katika mwaka wa 12 walikuja wanaume 12 katika Waarabu wa Madina. فاجتمعوا بالرسول صلى الله عليه وسلم عند العقبة الأولى وبايعوا على الإسلام بشروط. وككتانا نمتوم صلى الله عليه وسلم عقبة ولكوا نسهم يمينا وكم ببيع نمتوم صلى الله عليه وسلم يو إسلام كما شرطي. أما شرطي ينيوي على أن لا يشركوا بالله شيئا وسمشركيش الله سبحانه وتعالى نشوتي، ولا يسرقوا ولا يزنوا سيبي وسيزيني، ولا يقتلوا أولادهم، ولا يأتون ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن، ولا وسيوه وتطواه، ولا وسيجي نوزوش وتكوزوا kwa ndimi zao au kwa tupu zao. Wala yaasu fi ma'rufin, wala wasifanye maasiya, ya kumaasi Mtume za salama katika yale mema anaoamrisha. Fa in aufu falahumul janna, wakiwa hayo watayatekeleza basi ni ya wao pepo. Wa in asabu min dhalika shay'an fa amruhum ila Allah, insha'a ghafara wa insha'a adhaba, na ikiwa watafanya chochote katika hivyo basi amri yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akitaka atawasamehe na akitaka atawaadhibu. Walamma raja'u ila biladihim arsala ma'ahum ar-rasul man yu'allimuhum al-islam. Kwa mara hii ya pili walipokuwa warudi kwao, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuma pamoja na wao yule atakayewafundisha Uislamu. Waifaqihum fi din, fantashara alislamu bisababihim, kwa sababu yao hawa Uislamu ukaenea Madina. Hatta lam yabqa baytun min buyuti almadinati illa wa fihi dhikru alislam, hakukubakia nyumba katika nyumba za Madina isipokuwa Uislamu ulikuwa ukitajika. Haya ni maneno ya sahibu khulasat Nur al-Yaqin katika kueleza tukio la bai'atul aqaba al-ula. Tukiingia katika tafsili ya hii bai'a, sema tumetaja masahaba ambao walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tumetaja watu 6 katika watu wa Madina waliosilimu katika mosim wa haji wa mwaka wa 11 baada ya kutumilizwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na tulitaja kuwa hawa waliwaahidi au walimuahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa wao watafikisha ujumbe kwa watu wao watakaporudi Madina. Na katika mausim uliofuata wa haji itakuwa ni mwaka wa 12 baada ya kutumilizwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaja watu 12 katika watu wa Madina. Fihim khamsatun min as-sittati alladhina kanu qad ittasalu bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi al-aam as-sabiq. Katika hawa 12 watano walikuwa ni katika wale waliotangulia kusilimu katika mwaka uliopita. Was-sadis alladhi lam yahdhur huwa Jabir ibn Abdullah ibn Ri'ab. Jabir ibn Abdullah ibn Ri'ab huyu hakuwahi kuja katika mausim wa mwaka wa 12 wa haji. Wa sab'atun siwahu, na kulikuwa na saba wengine. Kwa hivyo katika wale sita wa mwanzo wamekuja watano na wakaongezeka juu yao saba. Muadh ibn al-Harith ibn Afra, Dhakwan ibn Abd al-Qais, Ubadah ibn al-Samit, Yazid ibn Tha'laba, Al-Abbas ibn Ubadah ibn Nadla. Hawa tuliwataja watano wote ni katika Khazraj, katika kabila la Khazraj. Abu al-Haytham ibn Tayhan wa Uwaym ibn Sa'ada, hawa ni katika al-Aws. Kwa hivyo hawa mwisho wawili tuliwataja ni katika kabila la Aws, na waliobakia tulitangulia kuwataja ni katika kabila la Khazraj. التقى هؤلاء برسول الله صلى الله عليه وسلم عند العقبة بمنى. أول كتانا نمتوم صلى الله عليه وسلم عقبة سهم يمينا. فبايعوه بيعة النساء. وكم بيعة أم بيمتوم صلى الله عليه وسلم بعدها أليشك وبيعي في أكوناني كونواكي كتك سورة الممتحنة. أي وفق بيعتهن التي نزلت عند فتح مكة. يعني بيعه إمفنان إلي بيع عن بوم توم سلم أليشكوا في أكوانا واكي بعد أكشوك سورة الممتحنة. روى البخاري عن عبادة بن الصامت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كتك صحيح البخاري أبوكيا أليشهدلية tukio hili Ubadah ibn Samit radiyallahu anhu. Sema Mtume sallallahu alayhi wasallam alituambia sisi, ta'alu bay'uni ala an la tushriku billahi shay'a, njooni munipe ahadi ya kutomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Na hii yatuonyesha uzito na umuhimu wa nini, wa tauhid, na uovu mkubwa wa dhambi ya mtu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tasriqu wala taznu wala taqtulu auladakum wala ta'tu bi buhtanin taftarinahu baina aydikum wa arjulikum wala ta'suni fi ma'ruf. Na haya tumeeleza katika bunud za hii bai'a. Alhamdulillah. فمن وفى منكم فأجره على الله. يري أتك يتكليز أهدياك هي هاي مشرط أكاو أتا يتكليز بس أجرياك كوكو الله سبحانه وتعالى. ومن أصاب من ذلك شيئا فعوقب به في الدنيا فهو له كفارة. نيوت من يكفن يلولوت كتك هاي الله سبحانه وتعالى أكم معذيب هبا دنياني قبل أخيرا بس هي كفارة أتفوتي ونيني ما ذنبياك. ومن أصاب من ذلك شيئا فستره الله. نيوت أتكيف نموجة كتكهاية الله أكم ستيري. فأمره إلى الله إن شاء عاقبه وإن شاء عفى عنه. ويؤمر ياكي كوكو الله سبحانه وتعالى أكتاك تمعذيبنا كتاك تمسمين. قال فبايعته وفي نسخة فبايعناه. Tukampa bai'a na ahadi Mtume za sallama juu ya hayo. Wa ba'da an tammat al-bai'a wa intaha al-mawsim,
بعث النبي صلى الله عليه وسلم مع هؤلاء المبايعين أول سفير في يثرب. بلوزي وكوانزا بعد يمسيم وحج كويشا aliyemtuma mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda na hao waliosilimu Madina liualima almuslimina fiha sharai'a alislam, ili apate kuwafundisha waislamu uislamu na sheria ya uislamu, wayafaqihum fi dinihim, na kuwafahamisha dini yao, waliyaquma binashri alislami baina alladhina lam yazalu ala alshirk, na asimamishe balozi huyu da'wa ya kuwalingania katika Uislamu wale ambao walikuwa bado wamebakia katika shirki. Wakhtara lihadhihi safara shaban min shababi alislam min asabiqina alawwalin. Mtume sallallahu alayhi wasallam kazi hii nzito alimchagua kijana, kijana mdogo katika vijana ambao walitangulia kusilimu, katika wa mwanzo kusilimu. Na hii yaonyesha kuwa kazi ya da'wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiifanya pamoja na wale waliosilimu na kumfuata, hata wakiwa ni vijana wadogo, kuwa na bidii katika kusoma Uislamu wao. Na leo kijana akielekea katika kuisoma dini yake, maal asaf wengi katika wazazi huwavunja moyo vijana wetu katika kusoma dini. Na nyote mtakubaliana na mimi, kiwa mzazi mtoto wake atakwenda kuisoma dini, utasikia ulizwa, halafu utafanya kazi gani mwanangu? Halafu utafanya kazi gani? Labda yule mtoto afeli skuli, shule amekwenda amepata E. Sasa yule tamtoa fi sabilillah badala ya kumtupa baharini, maana hafai, ampata E every day eat egg, yeye wala mayai tu, zero tu, hamna kitu. Huyu atasema huyu sasa mate awe ustadhi. Na hii ndiyo tukapata hasara kubwa sisi Waislamu, kuwa wengi katika walimu wetu mazuka. Sa nyingine mwasema mimi natusi watu, wako watu usema hivi, lakini ndiyo ukweli wa mambo. Mwapenda mwakataa, chukueni mashekhe wenu mazuzu wengi. Ukiangalia skuli kule wote walipata E, D plus, sijui nini, D minus huko, Daudi ongeza, Daudi punguza, Daudi, hao ndio wapelekwa wapi? Hao ndio wapelekwa kwenda kusoma dini hao. Lakini ukipata B, B minus, B plus nini, hata C plus pia, aweza kuwa mwalimu wa skuli huyu. Sio eh? Lakini yule kuanzia Daudi kule kwenda chini kule, kule kwenda chini, hao ndio wapelekiwa nani? Walimu wa madrasa hao. Ah, sasa nsikilizie huyo mwalimu. Ndio pale kutokea vituko. Ushamuona mtu ampata A atienda Madina kusoma? Nadra, sijaona mimi. Labda inawezekana, lakini mimi sijaona. Maana akipata A atafanya medicine na law, ama atakwenda kufanya eti ankwenda kusoma Islamic Sharia. Alafu ufanye nini? Wewe mudiri wa madrasa? Si hivyo? Wallahi sisi ndio tunavyofanya. Lakini tizama wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata hawa vijana mnaowaona ati wale kwenye durus, wafuatiliza durus, msifikiri wazazi wao wako radhi. Wallahi wengi wao wazazi wao hawako radhi, ni ile basi tu yajisukuma tu, sio wote, wengi wao hawako radhi. Mimi namjua kijana mmoja akihudhuria durus nyumbani kwao, jamaa ambaye basi wewe Qur'ani tu, wewe kila saa usoma Qur'ani tu na kazi nyingine, eti mtoto ndani ya nyumba soma Qur'an, wewe basi una kazi nyingine, kazi kila saa Qur'ani tu bana, badilisha. Huyu mzazi Muislamu amwambia mtoto wake hivi, na waje kunishtakia mpaka mwisho akimuona huyo bwana iwafunga msafu iweka kando.
yani imekuwa hawezi kuisoma Qur'an akiwa huyo mzazi wake yuko hapo. Taib, tuyawache hayo, ni mengi yasikitisha ya udhi roho, lakini tutafanyaje? Ndio mujtamaa wetu wameoshwa akili zao kuwa riziki yapatikana shule. Na nikisema hivi simaanishi ni haramu kusoma shule, la la la, nisieleweke hivyo. Lakini mbona dini yetu ina upungufu mkubwa wa wasomi wa dini na hatutaki watoto wetu wasome dini? Alafu baadaye yule mzazi yule mtoto ashamsomesha mpaka ammaliza, hajui haki ya yule mzazi wake, ndio yule mzazi uja bana zungumza naye bana huyu bwana hasikii, amaasi mama yake na baba yake, asikii maneno kadha wa kadha. Kumbe tangu mwanzo wewe ule msingi ukumpa wa kufahamu haki za mzazi wake, na hilo watu lipata isipokuwa kuisoma nini dini yake. Wallahu almusta'an. Mus'ab ibn Umair al-Abdari radiyallahu anhu ardhah ndio kijana aliyechukuliwa na Mtume za sallama kupewa kazi ya ubalozi, balozi wa kwanza katika Uislamu, aende akalinganie watu wa Madina katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nazala Mus'ab ibn Umair ala As'ad ibn Zurara. Mus'ab ibn Umair alishukia kwa As'ad ibn Zurara radiyallahu anhu. Wa akhadha yabuthani al-islam fi ahli Yathrib bi jidd wa hamas. Wakawa waueneza Uislamu kwa watu wa Madina kwa bidii na hamasa. Kila wanayemuona wamlingania katika Uislamu. Wapanga swa leo twende kwa kabila fulani fulani fulani. Kesho twende kwa hawa na hawa na hawa. Twende tukawalingania katika Uislamu. Wa kana Mus'ab yu'rafu bil Muqri. Kwani katika wasomi radhiyallahu anhu arda. Msomi wa kisawa sawa. Kijana mdogo kasoma dini yake kisawa sawa. Na leo tukipimisha na sisi tulivyo tutakuta tofauti iliyokuwa kubwa sana. Hatusemi kuwa sisi tuweza kuwafika masahaba, la. Lakini basi kama tuwafiki hatujifananishi tu. Tujifananishe. Ibada ngapi katika ibada ambazo zatuhusu sisi hatujui zinavyofanywa? Nyingi sana. Wa min arwa'i ma yurwa min najahihi fi ad-da'wati أن أسعد ابن زرارة خرج به يوما يريد دار بني عبد الأشهل ودار بني ظفر. Katika ni mambo mazuri kabisa aliyopokelewa katika safari yao hii ya da'wa na kufaulu kwao katika da'wa hii. أسعد ابن زرارة siku moja alitoka pamoja na Mus'ab ibn Umair kwenda kuwalingania Bani Abdul Ashhal na Bani Dhafar, haya makabila mawili. Fadakhala fi ha'it min hawa'it Bani Dhafar, wakaingia katika mojawapo haitan la hawa Bani Dhafar. Wajalasa ala bi'rin yuqalu laha bi'r Mariq, kakaa karibu na kisima. واجتمع إليهما رجال من المسلمين. وككسانيكا ولي أمبو تياري ولي كوشفانين وشاسليمو كجا كمسكيزا مصعب بن عمير أكي وفنديشا. صحابو سلف الصالح رضوان الله تعالى عليهم ولكو نبدي سانا كوي فهامو دينياو. نهي بيني تويزا كسيما نكو سبابو وجوا أولي وشونغو وجاهلية na ile kufur na shirk waliokuwa nayo, wakaona ule utamu wa tauhid na utamu wa Uislamu, ikawa wana hamu sana ya kujua Uislamu. Wa Sa'd ibn Mu'adh wa Usayd ibn Hudayr sayyida qaumihima min bani Abd al-Ashhal yawma idhin 'ala ash-shirk. Na wakati ule ilikuwa Sa'd ibn Mu'adh na Usayd ibn Hudayr, hawa wawili wakiwa ndio mabwana wa makabila haya mawili, bado hawajafanya nini, hawajasilimu, ni washirikina. Falamma sami'a bidhalika qala Sa'd li Usayd,
waliposikia hao mabwana wako kwa makabila yao, Saad akamwambia Usaid, اذهب الى هذين اللذين قد اتيا ليسفها ضعفاءنا فازجرهما. ابو nenda kwa hao wawili wamekuja kuwafanya watu wetu wapumbavu hapa wajinga, nendeni mkawakata, nenda ukawakataze, wakemee wakataze wasifanye hivyo. Fanhahuma an an yatia darina, wakataze wasije kwetu, wasije katika viwanja vyetu. فإن أسعد ابن زرارة ابن خالتي. كونيني سعد alimwambia Usaid ndo aende akafanye kazi hiyo, asema kwa sababu Asad ibn Zurara ni mtoto wa mjomba, ni mtoto wa khalati yangu, yani ni watoto wa mjomba na shangazi, wasema sio waita hivyo, almuhim ni mtoto wa khalati yangu. Walaula dhalika lakafaituka hadha, kama si hivyo mimi ningekutosheleza, ningeenda mimi mwenyewe, lakini naona uzito kwa sababu ile ni jamaa yangu, siwezi kwenda pale nikamtolea ukali nikamfukuza, lakini wewe si jamaa yako, wewe nenda kamfukuze. Fa akhadha Usaid hirbatahu wa aqbala ilayhim, kachukua hirba kuki kaenda mpaka pale. Falamma raahu Asad qala li Mus'ab, Asad ibn Zurara alipomwona Usaid amefika pale akamwambia Mus'ab, hadha sayyidu qaumihi qad ja'aka fasduq illaha fihi, kuwa mkweli, mfanyie da'wa huyu akisilimu, huyu huyu ni mkubwa kabila lake, tukimpata huyu tushapata kabila nzima. Qala Mus'ab in yajlis ukallimuhu, akikaa mimi nitazungumza naye. Wajaa Usaid fawaqafa alayhi ma mutashattiman, kaja mpaka pale huku yotoa matusi, nyinyi kadha, nyinyi kadha, zungumza. Waqala ma jaa bikuma ilaina, kitu gani kimwaleta hapa nyinyi? Tusafihani dhuafaana, mwafanya wapumbavu wale madhaifu katika sisi, yani wale wasofahamu watakuwafanya wajinga nyinyi, basi ondokeni hapa. Faqala Mus'ab, Mus'ab akamwambia awa tajlis fatastami', kaa usikize, usifanye jazba na fujo na haraka, mwanzo kaa kidogo, pumzika hapa, sikiza, angalia utulivu aliotumia huyu sahaba, pamoja na kuwa ni kijana, lakini ni tarbia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awa tajlis fatastami', ungekaa kidogo ukanisikiza nazungumza nini. Fa in radhita amran qabiltahu, ikiwa umeridhia haya maneno yangu basi utayakubali. Wa in karihtahu kuffa anka ma takrahu, ikiwa umeachukia sisi tutaondoka, ile jambo wewe wachukia sisi kwa hapo tutaondoka, hakuna shida, wala hatutaki fujo naye. Watala alayhi alquran au faqala ansafta, kaambia umesema maneno ya uadilifu sawa. Thumma rakaza harbatahu wa jalasa, chukua kule mkuki wake akauweka kwenye ardhi hivi akakaa chini amsikize. Fakallamahu Mus'ab bil Islam, Mus'ab akamzungumzia kuhusu Uislamu. Watala alayhi alquran, akamsomea Quran, na wale walikuwa ni Waarabu wafahamu. Qala fa wallahi la arafna fi wajhihi alislam qabla an yatakallama fi ishraqihi wa tahallulihi, kusikia tu yale maneno asema tukajua huyu tayari ni Muislamu, uso wake namna ulivyokuwa wang'ara na furaha yaonyesha kwa yale maneno aliyosikia mazuri. Thumma qala ma ahsana hadha wa ajmalahu, maneno mazuri yaliyoje aliyosikia leo. Kaifa tasna'una idha aradtum an tadkhulu fi hadha ad-din, nifanye nini ikiwa mtu yataka kuingia katika hii dini yenu, afanye nini? Qala lahu taghtasil wa tutahhir thawbak thumma tashhad shahadatan haqqi thumma tusalli rak'atayn, uoge tahirishe nguo zako kisha ushuhudilie shahada ya haqqi kisha utasali rak'atayn. Faqala faqama waghtasala wa tahhara thawbahu wa tashahhada wa salla rak'atayn, jamaa kawa shasilimu, amekuja na sura nyingine, akirudi arudi na sura nyingine. Thumma qala inna warai rajulan intabi'akuma
لم يتخلف عنه أحد من قومه. كنا mtu yonisubiri uko nyuma akikubali kuwafuata akikubali kuwa muislamu hakutabakia hata mtu mmoja katika kabila lake isipokuwa taslimu. Wasaurshiduhu ilaykum al-an, yani Sa'd ibn Mu'adh, na mimi nitamuelekeza nimlete hapa. Thumma akhadha hirbatahu wa ansarafa Sa'd fi qaumi, toka kaenda paka kwa Sa'd. Sa'd ameketi na watu wake. Wahum julusun fi nadihim, katika kikao chao wamekaa. Faqala Sa'd, ahdif billahi laqad ja'akum bighayri alwajhi alladhi dhahaba bihi min 'indikum. Wallahi huyu mtu hivi anavyokuja sio yule aliyeondoka hapa, huyu ashabadilika, sababu sura zake alivyoondoka tofauti na hasira nyingi, akirudi ametulia, ana furaha, yuko tofauti kabisa. فلما وقف أسيد على النادي قال له سعد ما فعلت. سيد الفوفيكا pale katika kikao chao, Saad akamwambia ha ushafanya nini? فقال كلمت الرجلين, nimezungumza na wale mabwana wawili. فوالله ما رأيت بهما بأسا, mimi sikuona wana chochote wao, nimezungumza na wao. وقد نهيتهما, na mimi ninawakataza bwana wasiendelee kufanya yale mambo anayoyafanya. Faqala naf'alu ma ahbabta, wakasema tutafanya kile unachokipendelea wewe, yani kufanya nini, tuachane. Waqad hadathat anna bani haritha kharaju ila as'ad ibn zurara liyaqtuluhu wadhālika annahum qad 'arafu annahu ibn khalatik. Sema lakini sikiza kitu kimoja, Bani Haritha wametoka kwa ajili ya kumuua Sa'd ibn Zurara, na wao wajua ni nani, ni mtoto wa khalati yako. Faqama Sa'd mughdhaban alladhi dhukira lahu, na huyu bwana si kweli amani, yamvuta tu, akasimama akiwa na ghadhabu, na hii ghadhabu ni kwa ukabila tu, na kuwa huyu ni jamaa yangu, watanionyesha nini wale wamuue ama wamfanyi kitu chochote kile. Fa akhadha hirbatahu wa kharaja ilayhima, akachukua mkuki wake akaenda kwao. Falamma ra'ahuma mutma'innina arafa anna usaydan innama arada minhu an yasma'a minhuma, alipofika akawaona wametulia akajua ah, yule bwana akusudia mimi nitoke niende nikawasikilize. Fa waqafa alayhima mutashattiman, akasimama huku yuwa watusi. ثم قال لأسعد بن زرارة والله يا أبا أمامة لولا ما بيني وبينك من القرابة ما رمت هذا مني تغشانا في دارنا بما نكره. أسعد بن زرارة والله يا أبا أمامة لو كما سيولو كرابة وممنا بيبي بس سنجن يونهيف يعني ونجيونا مامبو مبايا زايدي, yaani hivi waja kwetu ndani ya viwanja vyetu kwa jambo ambalo sisi tulichukia waja kutuletea hapa. Waqad kana As'ad qala li Mus'ab ja'aka wallahi sayyid min wara'ihi qaumi, na kabla hajafika pale As'ad alikuwa shamwambia Mus'ab, waona huyu bwana yuaje, huyu nyuma yake kuna watu wake, akisilimu huyu watu wote watasilimu. إن يتبعك لم يتخلف عنك منهم أحد, akikubali huyu kukufuata hakuna mtu atabakia isipokuwa taslimu. فقال مصعب لسعد بن معاذ أو تقعد فتستمع, kama vile alimwambia waweza kukaa kidogo kanisikiza, kidogo tu kaa nisikilize, ikiwa haya niliokuja nayo ni mabaya basi niambie nitanyamaza siendelee. طيب فإن رضيت أمرا قبلته, ikiwa meridhia utakubali. وإن كرهته عزلنا عنك ما تكره, na ikiwa hukuyapenda haya maneno nitakayosema basi tutaondoka sisi hatukai hapa. قال قد أنصفت, nizungumza maneno ya uadilifu kabisa. ثم ركز حربته فجلس, kadunga chini kwenye ardhi mkuki wake akakaa pale chini. فعرض عليه الإسلام وقرأ عليه القرآن, كم وليزك وسو إسلام دين كذا وكذا
kisha akamsomea Qur'an. Qala fa'arafna wallahi fi wajhihi al-islam qabla an yatakallam, kabla ya kuzungumza tukafahamu kwa uso wake tu bishara ya kuwa huyu tayari ashafanya nini, ashaukubali uislamu. Fi ishraqihi wa tahallulihi, ule uso ulikuwa wang'ara. Thumma qala kayfa tasna'una idha aslamtum, wafanya nini mtu akislimu. قال تغتسل وتطهر ثوبك ثم تشهد شهادة الحق ثم تصلي ركعتين. ففعل ذلك كما لبفني منزاك. ثم أخذ حربته فأقبل إلى نادي قومه. تشكوم كوكيواك أكاين لمبكا كتكاكيلي كيكاو تشواتواك ومكاو تشي. فلما رأوه قالوا نحلف بالله لقد رجع بغير الوجه الذي ذهب به. Jamaa zake walivyomwona wakasema, wallahi huyu mtu, hii sura si ile ambayo aliondoka nayo hapa, huyu ni mtu mwingine tofauti. Falamma waqafa alayhim qala ya bani Abdul Ashbal Ashhal, ya bani Abdul Ashhal, kaifa ta'lamuna amri fikum, mwanionaje mimi kwenu nyinyi, na cheo gani mimi kwenu nyinyi katika ile kabila. Qalu sayyiduna wa afdaluna ra'yan, wewe ndio mbora wetu bwana wetu na mwenye rai bora kabisa katika sisi sote. Qala fa inna kalama rijalikum wa nisaikum alayya haramun hatta tu'minu billahi wa rasuli, wallahi haramu mimi kuzungumza na yote katika nyinyi, awe mume awe ni mke, mpaka nyote muslimu, mpaka nyote mumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. فما أمسى فيهم رجل ولا امرأة إلا مسلما ومسلمة. يوني هيو هيكوفيكا اسبقوا كبيلا مزيما ووت وومك وواك ووت وكسلم هكوكو بكيا إلا رجل واحد اسبقوا أمتم موجة بكياك وهو الأصير رضي الله عنه. تأخر إسلامه إلى يوم أحد, ويبانا لتشليه وكسليم مبكى السيكو يفيتا في أحد إلى السيكو يفيتا في أحد. فأسلم ذلك اليوم وقاتل وقتل, سيكو هي هي أكسليم هابو هابو أكينجي كتك فيتا أكواه. ولم يسجد لله سجدة, نهكم سجودي الله سبحانه وتعالى حتى مرمود, بمعنى هكو يباتا سؤالا يعني هابو يوسليم فيتا تياري أينجي فيتاني. قال النبي صلى الله عليه وسلم عمل قليلا واجر كثيرا, هو يمفني عملي تشاچه لكن اجري yake ni kubwa sana mbele Allah subhanahu wa ta'ala. بمعنى kabila la Sa'd ibn Mu'adh wote mwisho alifanini walislimu hakukubakia mtu. واقام مصعب في بيت اسعد بن زراره يدعو الناس الى الاسلام, مصعب بن عمير akaka kwa nyumba ya اسعد بن زراره akilingania watu katika Uislamu. Hatta lam tabqa darun min duri al-ansar illa wa fiha rijalun wa nisaa'un muslimun, hakukubakia nyumba hata moja katika nyumba za Ansar watu wa Madina isipokuwa kuna waume na wake ambao walikuwa ni Waislamu. Illa ma kana min dari bani Umayya ibn Zaid wa Khatma wa Wa'il kana fihim Qais ibn أسلت الشاعر وكانوا يطيعونه فوقف بهم عن الإسلام حتى كان عام الخندق سنة خمس من الهجرة. أي مكابيلة ولكونا هو بوانا مشايري يندو لكوا كمسكيز أكوا تلويشا كسليم مبكا كتك مواكا وفيتا في خندق لكن موشو كفانيني وكسليم. وقبل حلول موسم الحج التالي الحج السنة الثالثة عشرة, kabla ya kuingia haji ya mwaka wa 13, aada Mus'ab ibn Umair ila Makka, Mus'ab ibn Umair akarudi Makka. Kazi ameifanya kwa muda mfupi kabisa, angalia ikhlas walikuwa nayo. Sisi tuishi umri wetu hata siku moja hakuna mtu asilimu katika mikono yetu, umri wako hatuna ikhlas katika da'wa, na ikiwa ni da'wa kuilingania katika Uislamu tuona haya kulingania watu katika Uislamu. Ndivyo tulivyo, na kuna wengine hajamlingania mtu katika Uislamu, mchinje huyo, muue, hujamlingania katika Uislamu, weua,
pengine labda mfuko ule wa kilo mbili wa unga ukimpa tu yu silimu hapo hapo mwambie hii zawadi yako bana silimu basi haa hapo hapo silimu si wako vijijini waenda mamishonari kule sio wakinasara waenda wachimba kisima waweka kijikanisa kibanda hivi watu wote wageuka nani manasara kwa nini peremende peremende ama sijui chakula ama kisima nchimba pale na wako watu wana uwezo wa zaidi ya hivyo katika Uislamu lakini akili zao ziko katika Uislamu la wallah akili zake afikiria na milioni mbili nitafanya vipi ziwe nne zikiwa nne vipi nitafanya ziwe nane zikiwa nane vipi nitafanya ziwe 16 hivyo hivyo mpaka alipofikia kule hana muda yeye na siku anaamua kusaidia basi kutaletwa na video pale na picha watu wafunge foleni ipigwe picha hiyo kwenye Facebook mtoto amuona babake yule amfunga foleni kwa ajili ya unga wa kilo mbili kwani hawayafanya wayafanya lakini kwa ajili ya Uislamu la wallahi watu watiwa katika unasara kwa ajili ya yani kitu kidogo sana fujo kadha hamasa nyingi sijui tushike hivi tufanye nenda hapa tu mazera sijui pale ndani ngia hivi nenda katoe mabandali ya unga watu wasilimu jenga msikiti pale weka mwalimu wasomeshe watu baada ya miaka 10 ule mji utakuwa tofauti na ajiri yako iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala na pengine atasiki kazi kubwa asisi tulaleni tu lakini ukienda huko ndani wallahi utasikitika ni kibanda tu chafanywa kanisa alafu jamaa huimbishwa wewe wakacheza cheza mle ndani basi ndio washakuwa manasara ndio watafuata hivyo na sisi kututakaa tuzungumza tu sio na wale wenye uwezo thumma la tusalunna yawma idhin anin na'im wajua hiyo ile neema Allah subhanahu wa ta'ala aliyokupa atakuuliza neema kama ile uliifanyia nini si lazima uende wewe ukaishi kule la una uwezo kivyo vyote kuinusuru hii dini fanya na pia usipofanya Allah ataleta wengine watakuja kufanya wa in tatawalla yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum na vile itakavyokuwa kama alivyosema mtume sallallahu alayhi wasallam hakuna nyumba yoyote bait madar wala wabar illa wasayasilu hadha ad-din bi'izzi azizin au dhulli dhalilin vile takavyokuwa uislamu utaenea kwa hivyo pigania uwe wewe ni katika sababu ya kuenea huu uislamu wallahu almusta'an mus'ab bin umair arejea makka yahmilu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bashair alfawz angalia ni nani aliyeweka msingi wa uislamu katika nchi ya madina au katika mji wa madina mus'ab bin umair kijana mdogo ashawatengezea kule mazingira iliyobakia sasa kinachofuata nini ni watu kufanya hijra wakienda kule tayari watu wako katika Uislamu umeona tayari serikali ya Kiislamu yasimama lakini imeanza na da'wa na kusubiri na kupata tabu na mengi ama kuruka tu moja kwa moja uwezi eti tuingie kwenye kura tukishinda rais akiwa muislamu tatabikisha sheria wapi eti leo asema marungi haifai na wewe mpigiwa kura natoa marungi yaingia kilini wallahi kuna mmoja ameingia katika haya mambo anaambia amfuatwa na chama samaa nini amfuatwa na chama cha mahanithi wamwambia haa na sisi letu nini unatupangia nini pia sisi tutataka sasa wewe si unataka kura utafanyaje ungama tu sikisha alafu baadaye utasimamisha sheria sio baadaye utasimamisha sheria sheria ipi na ulikuwa mwanzo ulinganie watu katika kufuata nini Uislamu yeye mwenyewe wallahi anambia mimi mtihani shekhi mtihani nasema hivyo mtihani kweli anieleza mwenyewe si ati mtu kuambiwa anieleza yeye mwenyewe huyo bwana na kutoka siku akasema sitaki tena ikiwa imfikia mpaka hadhi kama hii lakini tizama mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake na usulubu waliotumia katika da'wa
yote haya kama nilivyotajia mwanzo laqad kana fi qasasihim ibratun liuli alalbab, ni ibra na mazingatio watu wachukue kisomo na wao pia wajaribu kufanya kama alivyofanya mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Wallahu almusta'an, Allahu ta'ala a'lam. Insha Allah ta'ala katika halqa itakayofuata tutazungumzia bai'atul aqaba athaniya, bai'atul aqaba ya pili, ambayo baada ya hiyo inaofuata ni waislamu kufanya nini, hijra kuelekea kwenda Madina. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. بارك الله فيك.